بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، wapendwa watazamaji wetu mnaotufuatilia katika chaneli yetu ya As-Sunnatu Online TV, tunaendelea kueleza na kukumbusha matatizo mbalimbali. Tumekwishapata masomo kadha wa kadha. Basi kwa mwendelezo, leo tutaangalia tatizo la kukoma kwa hedhi au hedhi kuchelewa kuchelewa kutoka kusiko kwa kawaida. Kwa kawaida mwanamke anapofikisha umri fulani, hasa kuanzia miaka 45 na kuendelea, kutegemeana na mwanamke, hedhi hukoma miaka 45 na kuendelea. Baada ya kukoma kuingia hedhini, shughuli zote za uzazi nazo hukoma. Mayai yote ya uzazi husijaa na hayawezi kuwa tena na manufaa ndani ya mwili. Hii ni miaka 45 na kuendelea. Inaweza ikaanza kwa muda wa miaka hiyo. Kipindi cha kuacha kuingia hedhini hutofautiana kati ya mwanamke na mwanamke. Kwa wengi hukoma ghafla bila dalili zozote za awali, na kwa mwingine huchukua hadi mwaka mmoja kwa kuambatana na matatizo ya aina mbalimbali. Kukoma kuingia hedhini kunaweza kusababishwa na matatizo yafuatayo. Kwanza, kukosa hamu ya chakula. Pili, kuwa na njaa kupita kiasi. Wakati huo huo mtu anakuwa hana hamu ya chakula, lakini mwili unahisi njaa kupita kiasi. La tatu, kuumwa kichwa mara kwa mara. Na la nne, kuumwa mgongo mara kwa mara. Na la tano, kupungua uzito wa mwili. Sita, aidha inaweza katokea mwanamke akanenepa sana, au kusikia kizunguzungu au kisunzi na maumivu ya maungo yote ya mwili kwa ujumla. Hizi ndizo dalili ambazo hujitokeza. Sasa basi, inapotokea wewe huna miaka 45 mfano, lakini ada yako ikakoma kuto kupatikana tena, hili tatizo linahitaji ufumbuzi wa haraka sana. Unaweza ukatumia njia zifuatazo. Jitahidi uwe na mazoea asubuhi mapema, kabla kujala chochote, uweze kuchemsha maji kiasi cha glasi moja yakiwa na fukuto na kuweza kuhimili kunywa kama chai. Kunywa pole pole asubuhi kabla hujala kitu chochote. Hii itakusaidia uweza kuyeyusha zile hali zikaweza kupatikana. Kwa maana ya kwamba tumesema mayai yote ya uzazi usijaa. Sasa yale mayai ya uzazi, haya maji ya moto utakapoyachemsha asubuhi na ukanywa kabla ya kula kitu chochote, inaweza ikawa kwako ni msaada. Hii ni katika njia ya huduma ya kwanza. Pia katika huduma katika njia ya huduma ya kwanza kwa kutumia miti, kuna majina ya miti hapa, unaweza ukauliza sehemu uliko. Na siku zote nasema, kwa kuwa mimi nina asili ya mkoani Kigoma nchini Tanzania, majina ninayoyafahamu zaidi ni yale ya huko. Kuna mti unaoitwa kagobole, na pia kuna mti unaitwa kwa lugha yangu ya Kitongwe unaitwa libwaje, na pia kuna mti unaoitwa
msasa mpeke au mkunda magone. Kwa Kiswahili unaitwa mti huu mpenda wanawake. Chuma majani ya moja kati ya hii miti mitatu, ima libwaje au kagobole au msasa mpeke, kwa maana nyingine mpenda wanawake au mkunda magole, kwa wale jirani zangu wanaotumia lugha ya Kiha. Majani haya uyaponde ponde, tumia kinu kuyaponda ponda kama unavyoponda viungo, kisha uchukue kiasi utengeneze kama gololi yale majani, alafu kisha wewe mwenyewe uvalie uweke katika sehemu yako ya uzazi, uhakikishe imeingia ndani, ukae nayo kwa muda usiopungua masaa mawili mpaka matatu, usizidishe zaidi ya masaa matatu, kisha uyatoe ujisafishe. Huwa yanakwenda kuondoa ile hali inayokuziwilia wewe kuweza kuziona ada zako, na wengine upata wakawa wamefikisha hata mwaka mzima. Sasa mwanamke asipopata kuona ile hawali zake za ada kwa muda wa mwaka mzima, ndipo pale wengine tumesema upata wakanenepa kupita kiasi na wakahisi njaa, lakini hamu ile ya kula chakula kikiwekwa mbele yake inakuwa tena kama hakitamani. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala inaweza kuwa sababu ya kuweza kukusaidia tatizo hili. Na matatizo yakizidi zaidi, basi fika vituo vya afya uweze kupata usaidizi. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.